بسم الله الرحمن الرحيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Katika darsa iliyopita tuliishia kwenye aya ya 19 ambayo ilikuwa inazungumzia tabia za binadamu kwamba huwa wana mori wa kimazoea au tabia kwenye maisha yao ya kijamii walionayo. Sasa watu wakiwa na jambo walilolizoea, kuwatoa hapo ukawapeleka kwenye jingine huona kama ndo unawakufurisha vile, na huwa wanajisifia na kujifakharisha kwa kile ambacho wamekizoea japo sicho. Tulisoma kwamba walijifakharisha Makureshi kwa sababu ya ukarimu wao wa kutoa huduma pale kwenye msikiti mtukufu wa Maka. Wakawafanyia ukarimu wageni, wakawasaidia maji ya kunywa, wakawapatia huduma nyingine za kibinadamu. Wakawa wanajiona kama ni kupendwa kwa Mungu kwa kufanya amali njema, wao wanastahiki kupata hadhi zaidi kwa Mungu, wao ni wema zaidi kwa Mungu kwa yale wanayoyafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akawaambia, aj'altum siqayat alhaji, hivi nyinyi mnajalia kuwapa maji ya kunywa mahujaji wakati mnakufuru Mungu hamumtambui, wa imarat almasjid alharami, na kuutunza msikiti mtukufu kwa kuupaka rangi majengo na hivi kuboresha. Kufanya hayo mnajalia kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, anayetunza msikiti kwa kutazama uzuri wa jengo, na hata kama anawasaidia wenye kiu maji ya kunywa ni jambo bora, lakini utamfananisha aliyetosheka na kusaidia watu na kujenga msikiti, lakini hamuamini Mungu wala haamini kuwa kuna kiyama, na hiyo dini anayotaka Allah hayana haja nayo. Utawajalia watu hawa sawa sawa? Aj'altum siqayat alhaji, munajalia kuwapa watu mahujaji maji ya kunywa, wa imarat almasjid alharami, na kuimarisha tu kuutunza tu huu msikiti mtukufu kwa kuangalia uzima wa majengo yake. Hayo tu. Kaman amana billahi, aliyefanya hayo awe sawa na yule aliyemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini kuwa kuna siku ya mwisho, kwa hiyo anajiandaa. Wajahada fi sabilillahi, akajua Allah ana jambo lake linataka litendewe kazi, akafanya juhudi ya kuipigania hiyo dini ya Allah. Allah mwenyewe akasema, akatoa jawabu, la yastauna inda Allah, hawawi sawa sawa wanaoimarisha majengo na kutoa huduma za kibinadamu bila ya kumwamini Mungu na siku ya mwisho na kulipa kipaumbele lile alilolipa mwenyewe Allah. Hawi sawa sawa na mtu aliyeamini Mungu akaamini siku ya mwisho na lile analolipenda Allah akalishughulikia. Hawa hawawi sawa sawa. La yastauna inda Allah, watu hawa hawawi sawa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin,
na Allah hawaongozi wakafikia kwenye mafanikio watu wanaoishi kwenye dhulma. Wanafanya dhulma alafu wenyewe wanajiona wako sawa na wanategemea kheri kwa Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah hawaongozi, hawafanikiwi watu wanaodhulumu. Na dhulma kubwa kwa mujibu wa siyaki ya aya ni shirki. Hawa walikuwa hawamwamini Allah mmoja peke yake, na hawaamini kuwa baada ya kuondoka duniani kuna maisha mengine. Kwa hiyo hawaamini akhira, na Allah kaleta dini yake hapa, wao pia wakawa wanaipinga, lakini bado wanajiona wao ndo watukufu mbele ya Allah kuliko waumini. Sasa aya ya 20 inafafanua hiyo ya 19 iliyomalizika. Alladhina amanu, hayo makundi mawili, hizo aina mbili za watu zilizoambiwa si sawa sawa. Ufafanuzi wake kule kutokuwa sawa sawa kwake kuko hivi: alladhina amanu, hawa walioamini, wahajaru, na wakafanya hijra, wajahadu fi sabilillahi, na wakafanya jihadi kuipigania, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim. Katika kuipigania dini kuna nyenzo zinahitajika. Panapotakiwa mali, hawa wanatumia mali zao. Panapohitajika nguvu, wanatumia nguvu zao wenyewe. Hawa wanaofanya haya, a'zamu darajatan inda Allah, daraja yao mbele ya Allah ni kubwa, hawawezi kufanana na washirikina. A'zamu darajatan inda Allah, wana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah. Wa ulaika humul faizun, na hawa ndio waliofanikiwa. Hadha ziyadatu tawdihin wa bayanin. Aya hii ya 20 ni ziada, ni nyongeza katika kuonesha ufafanuzi na kubainisha uwazi wa mambo, tofauti ya kafiri na mu'min, tofauti ya mshirikina na mukhlis. Ziyadatu tawdihin wa bayanin li ahli aljihadi wal imani, ni ziada ya ufafanuzi wa kuwafafanua watu waliokuwa na imani ya tauhidi na waliokuwa wanashiriki jihadi, lile alilolitaka Allah wao wakalipa kipaumbele. Wal maana, na maana ya aya hii ya 20, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Maana yake, innal ladhina tahharu anfusahum min danasi shirki bil imani. Alladhina amanu, innal ladhina, hakika ya watu ambao, tahharu anfusahum, wamezitaharisha nafsi zao, wamezisafisha nafsi zao, min danasi shirki, wakazitakasa kutokana na taka za ushirikina. Nafsi ya mtu ni ule ubinadamu wake, ni jambo la kiroho hili. Kwa hiyo roho zao wamezitakasa zikawa ziko safi upande wa imani. Walijishibisha imani, wakaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana mshirika, na hapaswi kufananishwa na yoyote katika vilivyopo ulimwenguni. Jambo la kwanza linalowafanya hawa wawe watukufu, wasifanane na washirikina, hawa waumini wao, taharu anfusahum, wamezisafisha nafsi zao. Izingatiwe kwamba hata hao masahaba wa Mtume kabla ya Uislamu walikuwa kwenye mila moja na hawa ndugu zao, wakiabudu dini yao ya miungu wengi, wakienzi mila na dasturi ya wazazi wao. Lakini hawa walipohubiriwa ukweli, nyoyo zao zilikuwa ziko salama, wakaufahamu na wakaukubali, wakaufanyia kazi. Kwa hiyo hata kama na wao walikuwa kule zamani, lakini walikubali kufanya mabadiliko.
walikuwa na wao wachafu kama wale, wanaabudu masanamu yao, wanaenzi mila na desturi za wazazi wao. Lakini hawa wanaosifiwa kuwa tofauti na wale, tofauti yao ni kwamba hawa wamekubali kubadilika. Wewe kama hukubali kubadilika, ukabaki Muislamu kwa jina tu, matendo unafanya ya wale wale, unahesabiwa wewe na wale ni sawasawa, wale ndo wenzio. Hata ukilala leo kwa kifo, ukiamka kwa kufufuliwa, unafufuliwa na wale.